Naibu Rais William Ruto ametamatisha ziara yake katika eneo la Nyanza na kusema kuwa hatishwi na wanaopanga kuvuruga kampeni zake. Ruto amewataka viongozi wote kuheshimu uhuru wa kila mmoja kufanya kampeni zake mahali popote nchini, akisisitiza kuwa mashindano yanafaa kuwa ya sera wala sio kupimana nguvu kwa kuwachochea vijana kuzua ghasia. Moses Ngugi anaarifu. Pitapita siku tatu Kisumu, Homa Bay na Migori ambazo ni ngome yake kinara wa ODM Raila Odinga, naibu wa rais William Ruto ametamatisha kampeni zake kwa mikutano ya hadhara katika maeneo ya Uhuru Bay, Homa Bay mjini, Masara na Migori. Ruto akinadi sera yake ya kiuchumi anayosema itawainua mahasla. Kwa hawa vijana wetu, hapa bottom, kwa wafanyabiashara wadogo, hapa bottom, alafu tuende up, na kila mtu, yani munasema bottom alafu up. Yani bottom up. Munasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa nione watu. Akiazimia kuwashawishi wanaokisiwa kuwa wafuasi sugu wa chama cha chungwa na kinara wa ODM Raila Odinga, Ruto alisisitiza kutotishika kwake na vurugu zilizoshuhudiwa kwenye kampeni zake katika eneo la Kondele, kaunti ya Kisumu. Nafikiria mimi nitakuja hapa Homa Bay anitoroshe. Mimi sitoki. Mimi nitaenda nirudi tena. Niende nirudi tena. Niende nirudi tena. Watu tuanze kuzoeana. Ama namna gani? Makundi hasimu ya vijana walivuruga na kurushia mawe msafara wake siku ya Alhamisi. Ruto aliweka wazi juhudi zake za kumpiga jeki kinara wa ODM Raila Odinga hadi akawa waziri mkuu kwenye serikali ya muungano yaliyekuwa rais Mwai Kibaki. Siku ile ya Gwambo alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye. Mpaka akapata kiti ya prime minister. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si nimesimama na Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais. Kwani kuna mahali imeandikwa kazi yangu ni kusimama na wadosi peke yao? Hakuchelea kuwasuta waliokuwa kishinikiza marekebisho ya katiba, akisema swala la kupewa kipaumbele ni ufufuzi wa uchumi wa nchi na ajira kwa vijana. Nyinyi ndio kusema. Nyinyi ndio mtasema. Mtanisaidia mimi hasla jameni? Mtanisaidia? Hebu nione wala wanasema watasaidiana na asla nione. Mtu asikuje hapa aseme hii safari yetu haiwezekani. Hii ndio itaingia kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa uwezo ambao Mungu mwenyewe ametupatia. Hii safari yetu ni sawa sawa kabisa. Moses Waweru, Runinga ya Citizen.